Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo tarehe 12 Septemba 2021, amefanya uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. 1. Amemteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Dr. Tax anachukua nafasi ya marehemu Elias John Kwandikwa. 2. Amemteua Dr. Ashatu Kachwamba Kajaji kuwa Waziri wa Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Kajaji anachukua nafasi ya Dr. Faustini Indugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameihamishia idara ya habari katika wizara hii kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. 3. Amemteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba kuwa Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Makamba anachukua nafasi ya Dr. Medad Matogolo Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 4. Amemteua Mheshimiwa Profesa Makame Mnyambalawa kuwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Profesa Mbarawa anachukua nafasi ya Mhandisi Dr. Leonard Madaraka Chamuriho ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 5. Amemteua Dr. Elieza Mbuki Feleshi kuwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Dr. Feleshi anachukua nafasi ya Profesa Adelatu Sikilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa barozi. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mawaziri wateule pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataapishwa tarehe 13 Septemba 2021 saa 5 kamili asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma.